mwana wa Jonas. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Amen, amen. Tumefurahi kuwa na wewe. Nashukuru sana na mimi nimefurahi sana. Na wote tunabarikiwa sana. Nashukuru kwa kweli nimefurahi kufika mahali hapa. Wewe ukialikwa ngomeni unakuwa mwenyewe ama unakuwa mgeni? Tuanze hapo kwanza. Hili swali ni gumu sana. Ni gumu, lakini mimi niseme hapa ngomeni ni nyumbani. Sawa. Kwa hiyo ninapokuja ngomeni huwa najisikia nimekuja nyumbani, mimi sio mgeni. Sawa. Kwa sababu kuhani Musa ni baba yangu. Sawa. Na huwa najisikia vizuri sana ninapokuja ngomeni, nahisi nina, kwa sababu na mimi nakuja kupokea kutoka madhabahuni. Yeah. Sawa sawa. Si mazoea mara nyingi. Unaona ibada ya Jumanne umewekwa kwenye posters ukiwa wewe na kuhani kwamba ni maalum kwa ajili ya ibada ya leo. Huu mwito unatufaa picha gani? Ni kwamba leo ikimpendeza Mungu basi nitahudumu, nitaimba kwenye ibada ya leo. Nitaimba, na kwa kweli nilimisi ngomeni. Namshukuru Mungu nimepata hii nafasi kuja. Kwa hiyo Yesu ikimpendeza nitaimba leo. Vema sana. Hii tumeipata kwamba leo Enoch Jonas tunaye mubashara atatuhudumia na atatubariki. Karibu sana popote ulipo. Kila siku unakuwa ni kama sehemu mpya. Yaani hata mimi nikikaa siku mbili, yani nikilala kesho nikakuta nakuta pamebadilika. Unaona mandhari yalivyo? Ya hapa ngomeni kweli nimekuta mandhari yamebadilika sana. Na hasa jengo la ghorofa tatu. Ndio. Limeenda sana, limejengwa vizuri. Naam. Kwa kweli nimekuta mabadiliko makubwa sana. Mungu awabariki wanangomeni kwa kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Yesu. Kabisa. Sadaka hizi ndizo zinazojenga. Na tunaona ni makanisa machache yenye mjengo kama huu. Lipi tunajifunza kwa kuhani? Kitu ambacho na tunaweza tukajifunza kwa kuhani. Kuhani ameamua kujisacrifice maisha yake. Hajajiangalia yeye, ila ameamua kujitoa kwa ajili ya Yesu. Na ameelekeza sana ya kwamba chochote anachokipata kupitia sadaka ama kupitia mahali popote, basi yeye anakielekeza moja kwa moja kwenye kumtumikia Mungu, kumjengea Yesu. Kwa hiyo tunachoweza kujifunza hapa ni kumweka Yesu mbele kama alivyofanya kuhani. Angekuwa ni mtu mwingine, angekuwa ni watumishi wa Mungu wengine, basi sadaka zinazotolewa yeye angekuwa anazitumia tu na kufanya starehe mbalimbali, labda kununua magari, kujenga majumba ya kwake ya binafsi. Lakini yeye ameamua bora alale chini, bora alale katika nyumba ya kawaida, lakini amjengee Yesu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunapaswa kujifunza kwa kuhani, ya kwamba ni jambo zuri sana, na Mungu azidi kumbariki sana kuhani wetu. Tulianza na choo cha gorofa kile cha kisasa kabisa. Yaani kitu ambacho pia nimekuta nimeshangaa. Yaani choo cha gorofa. Yaani ni kizuri na ni kisafi. Na yani kwa kweli sijawahi ona. Yani tunazunguka makanisa mbalimbali, lakini kwa kweli hapa ngomeni ni tofauti. Yeah, kwa hiyo mimi ninapenda tu kuwapongeza wana ngomeni wote. Nawapongeza sana kila mmoja kwa sadaka yake. Kwa kweli Mungu awabariki sana wana ngomeni. Lakini pia tuzidi kumuombea kuhani Musa, kwa sababu naamini ya kwamba anayo mengi, ana mafunuo mengi, ana maono makubwa ya kuweza kuifanya ngomeni iwe ya kimataifa. Maana ngomeni inapokea waumini kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hivyo lazima tumuombee ili ngomeni endelee kubaki kimataifa zaidi. Sawa sawa. Ibada ya leo kuna mtu anatazama anamwambiaje? Mimi namwambia kama anaweza akakimbia kuja ni vizuri awahi. Lakini kama yuko mbali anaona hawezi kufika, basi asitoke kwenye runinga. Akae kwenye runinga. Afungulie Jehovah Jireh TV. Jehovah Jireh TV atapata ibada yote live, lakini pia afuatilie redio zetu mbalimbali za ngomeni zinazorusha ibada hii, na atabarikiwa sana. Mimi nikushukuru sana Enoch. Asante sana, nashukuru. Asante. Bibi, tuna chuma kingine kipya? Acha ni vimbe ndio bado inayotawala. Acha ni vimbe. Acha ni vimbe ndio nyimbo ambayo sasa hivi bado inatawala mtandaoni. Kwenye YouTube yangu ya Enoch Jonas. Sawa sawa.
Ndio. Mtazamaji Enoch Jonas, kama ndio kwanza pengine unajua watazamaji wanakuwa wapi, wafuasi wenu wanakuwa wapi? Ni mwamba alipiga ile wema wa Mungu umenizunguka. Zunguka, zunguka. Yeah. Safi. Kwa hiyo huyu tunaye leo ngomeni atamwimbia Yesu. Tunakushukuru sana. Nashukuru sana.